Na kabla sijaingia katika kukufundisha au kukwambia sababu hizo nne, nianze kwa kutoa disclaimer kwamba kutokuwa mwaminifu kwenye ndoa sio kitu cha kujivunia, na bado itadumu kuwa ni makosa. Sababu hizi ninazitoa ili tu zikusaidie wewe ambaye unajihisi ni mhanga, basi kuona ni namna gani ambavyo unaweza ukakabiliana na changamoto kama hiyo. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, somo hili lisitafasirike kwamba ni namna ya kujustify au kutetea swala la mwanaume kutokuwa mwaminifu. Itabaki kuwa kosa katika muktadha wa kijamii, itabaki kuwa kosa katika muktadha wa kibiblia, itabaki kuwa kosa katika muktadha wa kisheria pengine, kwa wale wanaofuatilia sheria, I'm not so sure. Lakini the bottom line, kama nipo hapa ili nikusaidie, nini hasa kinamsukuma mwanaume kutokuwa mwaminifu katika ndoa yake? Nini kinamsukuma mwanaume kuwa na mahusiano mengine pamoja nje ya mke wake? Na nini kinamsukuma mwanaume kuwa na kuwaleta kuchepuka na mambo kama hayo? Sasa sababu hizi nne kwa haraka leo nitashare na wewe mambo haya manne atakayeweza kukusaidia na kukufungua sana macho kuweza kuelewa. Wewe mwanaume unayenisikiliza na wewe mwanamke pia unayenisikiliza, haya ni mambo manne ambayo yanapelekea wanaume kutokuwa waaminifu katika ndoa. Na hizi sababu nne nimezigawanya katika makundi mawili. Kundi la kwanza lina sababu mbili ambazo hizi ni sababu za asili. Sababu za asili. Na kundi la pili zina sababu zingine mbili ambazo hizi sasa lenyewe ni clearly ni tatizo la kisaikolojia. Tuanze na hili kundi la kwanza ambalo ni kundi la asili. Kumbuka ninatamani kujua unatusikiliza kutoka wapi. Kwa hiyo kama upo mbashara pamoja na sisi, unaweza ukatu comment hapo chini na kutuambia ikiwa unatupata vizuri, itakuwa ni jambo zuri sana. So sababu ya kwanza ambayo ipo katika kundi la asili ni kwamba wanaume huwa wana uwezo wa kuchepuka kwa sababu tu wanataka kuthibitisha wanaume wao. Wanataka kuthibitisha wanaume wao. Napozungumzia wanaume, ninazungumzia ile hali ya ndani ya mwanaume anayojisikia na kujikubali kama mwanaume. Na pindi anapokosa nafasi ya kudhihirisha na kuthibitisha wanaume wake kwa mwenzi wake, inaweza ikamweka katika mazingira ya kutafuta ni wapi anapoweza kwenda kudhihirisha ama kuthibitisha ya kwamba yeye ni mwanaume. Ni vizuri kuelewa ya kwamba mwanaume anapoingia kwenye mahusiano au hata anapoingia katika ndoa, miongoni mwa lengo kubwa mahususi na la msingi ni ile hali ya yeye kujiona ni kidume, kujiona kwamba yeye ni mwanaume, kuweza ile hali ya kumpenda mke wake, kumhudumia mke wake, kutoa orders na maelekezo, kuongoza familia yake, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinalisha wanaume wake na kumfanya ajione kwamba yes, I am a real man. Sasa kuna wakati mwingine mazingira fulani fulani yanaweza yakajitokeza, whether yamesababishwa na yeye mwanaume au mwanamke mke wake akatengeneza mazingira ya kuzuia wanaume wake kudhihirika, ikiwemo kumnyima mwanaume kuea mawazo yake, kuyatoa mawazo yake kwa uhuru, kuongoza, kumuongoza mke wake, kuweza kupractice mamlaka yake na mambo kadha wa kadha. Inawezekana kabisa hiyo ikatrigger mwanaume kwenda kutafuta mahali pengine. Kumbuka hapa si swala la tamaa ya ngono kama ambavyo wanawake wengi huwa wanafikiria kwamba mwanaume ana tamaa sana ya ile tendo na nini. Hapa kwenye swala la asili sio swala la tamaa. Ni swala ambalo lipo ndani katika asili yake, ya kwamba anatafuta mahali ambapo anataka kudhihirisha wanaume wake, na hivyo aliamua kuoa ili kuweza kudhihirisha huo wanaume wake. Lakini kwa sababu mke wake au mwenzi wake alimnyima nafasi ya kudhihirisha huo wanaume wake. Sasa matokeo yake nini? Anapoanza kutafuta wapi pa kudhihirishia wanaume wake, anaweza akadondokea kwenye kutokuwa mwaminifu kwa mwenzi wake. Na katika mazingira kama haya, inawezekana kabisa akaona ni sawa, kwa sababu wanaume wote huwa wanaishi wakiwa wanatafuta ni
namna gani ninaweza nikathibitisha wanaume wangu, nikadhihirisha wanaume wangu. Na wapo wale ambao wameshakatia tamaa wanaume wao, kwa hiyo wakati mwingine anaweza akajikuta akaanza kufanya vitendo ambavyo kabisa unaona huyu mtu amekatia tamaa wanaume wake, au wakati mwingine mpaka akaamua kabisa kuingia katika tabia zisizofaa kwa misingi ya kukatia tamaa wanaume wake. Lakini kwa mwanaume ambaye tu ni mzima na kisaikolojia, ni hali ya kawaida kabisa kujaribu kutafuta namna gani ambavyo anaweza kadhihirisha wanaume wake. Hivyo basi mwanamke, mke wake huyu aliyenaye, asipokuwa makini kwenye kumpa haya mazingira ya kuthibitisha ya kwamba yeye ni mwanaume, basi inawezekana ikamfanya mwanaume huyu akadumbukia katika mtego wa kutokuwa mwaminifu katika mahusiano. Jambo la pili ni mwanaume kupunguza msongo mawazo. Mara nyingi sana wanaume wanapomaliza zile shughuli zao za kazi na mikiki mingi, huwa wanatafuta ni wapi anaweza kupunguza mawazo yake, kwa sababu hapendi anapotoka katika ile mikiki ya kazi akutane na mikiki mingine. Ni kama tu gari baada ya kusafiri kwa muda mrefu, huwa linafika wakati linahitaji kukaa na injini ipoe na mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo wanaume wanapokuwa katika mazingira ya msongo mkubwa wa mambo, msongo mkubwa wa majukumu, msongo mkubwa wa mambo yaliyowasonga kutokana na mikiki ya maisha, wanapoyamaliza huwa wanakuwa kwenye a very vulnerable position. Wanakuwa katika kipindi fulani ambacho huwa ni kipindi ambacho ni rahisi sana kujikuta amedumukia katika mtego fulani, kwa sababu anahitaji kupata mahali ambapo anaweza cool down, aka calm down. Sasa hii asili ya wanaume ya kwamba huwa wanatumia intimacy, ile ukaribu na mwanamke kama namna ya kupunguza msongo mawazo, hiyo hali mara nyingi huwa inawafanya, ikiwa mahusiano yao na wenzi wao katika ndoa zao hayapo vizuri, wanapomaliza shughuli zao, swali linaloibuka kichwani mwangu ni kwamba ni wapi ninapoenda kupunguzia hii msongo mawazo. Maana kuna wanaume wengine inawezekana kabisa asiwe mwaminifu, kwa maana ya kufanya vitendo fulani vya kukosa uaminifu, lakini akajikuta ana flirting, ana chat labda na mtu fulani, au anajaribu ku interact na watu fulani wanaomsaidia kwa ajili ya ku calm down. This is very natural kwa wanaume. Kwa hiyo mazingira ambayo anatengenezewa na mwenzi wake yanaweza yakaamua ikiwa atakimbilia kwa mwenzi wake kwa ajili ya kupoza hii injini ambayo imetokoteshwa na harakati nyingi za maisha, au inawezekana kabisa akajikuta kadumu kwa sababu anatafuta relief kutokana na zile harakati ambazo anazifanya. Hapa ninazungumza kwa habari ya mwanaume ambaye ana maono tu vizuri, ana focus ya maisha yake vizuri, ana discipline yake vizuri. At some point anawezekana akajikuta katika mazingira hayo na akajikuta amedumbukia kwenye shimo la kukosa uaminifu. Si kwa sababu alikuwa anatamani, lakini kwa sababu nature yake imempushi kufanya hivyo.